Utashuka. Nikatai kushuka kwa nini? Unanyeza wewe ni mwanaume. Nikatai kushuka kwa nini? Unanyeza wewe ni mwanaume. Wacha mimi nishughulike venye mimi nitajitetea. Na kuuliza. Wacha mimi. Wewe umewahi kugongwa? Ah, mimi unigonge tu haina shida. Hauna shida unigonge. Na hiyo gari inaweza kupika hii miguu yote. Ngoja nikwambie. Unataka nipige hii gari miguu yote toka sasa hivi. Ngoja fande, ngoja. Unataka nikapige miguu yote? Ngoja, ngoja. Mimi najitetea. Hata challenge nampigia saa hii. Haki ya Mungu. Najitetea. Wacha mimi nijitetee. Mimi ni mtoto yako. Wacha hata selebi nimpigie. Wengine wanakataa achana nao. Wacha selebi nimpigie saa hii. Mm. Unanyenyeza wewe ni mwanaume. Sasa nikuuliza fande, hii yote inatokea wapi? Napigia selenji hii yote inatokea wapi? Tuone utoone. Mimi kama mtoto yako, sasa unaniharibia kazi. Nitakuharibia. Kwa nini sasa? Kwa sababu unanyenyeza wewe ni mwanaume. Mimi sijakuwa mimi nilikuwa nakuja kutafuta pesa fande. Wewe unanyenyeza wewe ni mwanaume. Kwenye nimesimama fande, mimi nimekuonyesha madharau. Wewe unanyenyeza wewe ni mwanaume. Siwezi, siwezi. Mimi naheshimu uniform yako. Hata usiheshimu. Mimi naheshimu uniform yako. Nakwambia hata usiheshimu uniform yako. Na crown yako. Unanionyesha wewe ni madhara wewe ni mwanaume. Siwezi kuonyesha. Nitakuonyesha aje. Mimi najitetea. Enda. Enda. Acha Mungu hii gari naikonga. Mimi nitaenda wapi? Kwani hii gari inaweza shinda hiyo yako? Na nakagonga miguu. Haiwezi shinda gari yako mbio. Wewe unanionyesha nini sasa? Nini unanionyesha? Sasa mimi naingia nikutafutie pesa pande na wewe unaanza kuniuliza. Sasa nikuulize. Nikakuonyesha ile kitu hujawahi kuona. Nikuulize afande. Hii ndio gari yangu ilikuwa kwanza kubeba makaa. Niseme tu kweli, makazi zinapita pale ngapi? Makazi zinapita pale ngapi? Si ni maneno. Hiyo ni swali ya kuja kuniuliza. Na nakwambia, nakuuliza hiyo ni swali unakuja kuniuliza. Kenye nimebeba sawa ni makaa. Nakuuliza ni swali ya kuja kuniuliza. Lakini si ni mimi na wewe tunaongea na inaisha. Ingia kwa hii gari. Mungu mmoja nakubeleka kotini. Ni mwanaume. Waje nikutafutie pesa yako. Ujue mimi ni mwanaume. Ingia kwa hii gari. Na utaenda kotini. Siko vicha hata hiyo pesa yako sitaichukua. Hata ndururu. Wewe nipeleka sale hivi. Ate? Wewe ni mpaka nivae nguo yangu nifungue. Unataka kunyenyesha madhara mwanangu? Unyenyeshi. Lakini fanya hivi afande, kwa na heshima, venye mimi nimekuheshimu. Mimi nimekuheshimu. Unajua shida wewe, unataka mimi nakuheshimu. Unataka kunyonyesha madhara. Mimi nakuheshimu sana afande. Mimi nakuheshimu. Unataka kunyonyesha madhara. Mimi nakuheshimu, endelee. Nakuheshimu sana. Unataka kunyonyesha madhara. Mimi nakuheshimu sana. Na ukinyonyesha madharau, mimi siwezi toa hii gari. Dharau, mimi najua nitakudharau mpaka utakufa ukinyonyesha.